Jaya cha demu, unaona mademu ndo uniacha. So, mimi nilopataga tu wakiwa meti na beshte yangu bana, live tu hapo bash ni ya demu, lakini mechi inaendelea hapo, mimi sina riba. Hadi nilitokea tu kighafla. Ulimpata akikuwa mechi? Alikuwa mechi na mse na beshte yangu kwanza. Dem ama boy? Dem. Dem, beshte yako dem? Dem, ulele. Okay. Alikuwa lele, yani hadi saa hii bado ameshakubali, ashajikubali saa hii lele. Wakati sasa nilia, alikuja kuniambia, unaona ile vile mnaongea na mzee wako, kuambia vitu ujui kumuhusu vitu kama hizo. So alikuja kuniambia tieni bisexual. Dogo dogo hivi nasikia mamori wa mama ananiambia yeye ana date ule day mwana. Day mwana kama huyu kai. Nilimpata kwa mori wangu tena anapanguza nyumba, unaona? And I cheat and I find out after he has finished cheating and then I'm just like easy because I really loved him. He was short, so I didn't love the height. But sasa vile aliniacha, nikasema hadi hata sijui na boyfriend kwa nini. Hello, my beautiful, handsome, sweet boys and babes. Welcome and welcome back to my crazy love story. And of course, it's your girl here, Kanchan. Guys, today, as you can see right over here, I'm having a guest. And guys, nataka leo tusikie story, side yake ya story ya mapenzi, nini limhappenia ama ni nini alifanya. But anyway, guys, let's start. Hi, sasa. Poa sana. Ebu tuambie unaitwa nani? Mimi naitwa Job, aka John Skiari. Kwa social media platforms, nanipata mimi naitwa Bumble _B for 20 at TikTok. Bumble _B 208 IG, Bumble _B 58 IG bado. Wow, so umesema Job? Job ama Jones. Job, I want to ask you this question. Ebu tuambie, mulipatana naje na huyu dem? Ni wewe ulimtenda ama ni yeye alikutenda? Hapo anaweza sema ni mimi nilitendwa. Juu mimi kutoka nianze kudate sijaiacha dem, unaona? Madem ndo uniacha. So okay, ngoja kwanza. Before tufike hapo, nataka utuambie venye unani alikati ule mwingine, mulipatana wapi? For the previous tulipatana gatao, day one, but nilikuwa namjua before, but sasa nikimjua alikuwa gana mtu. So tukapatana tena tao, ndo akaniambia gana mtu wali move on, anataka kumove on na mtu mwingine. So ndo akaniambia, tuongeze sauti kiasi. Ndo akaniambia kama anaweza move on na mimi. So mimi nikamwambiaje, iko fiti, tujaribu tuone outcome kama itawork. Kulienda hivyo, mimi nilipataga tu wakiwa mechi na beshte yangu bana, live tu hapo bash ni ya dem, lakini mechi inaendelea hapo, mimi sina riba. Hadi nilitokea tu kighafla, nimekuja siko na jo penye yako, tushapiga piga tamasha, tumekunywa nini nini, ndo naambiwa ako hapo hivyo na mzee. Ebu ngoja, sijaelewa. Ulimpata akikuwa mechi? Alikuwa mechi na mse, na beshte yangu kwanza. Dem ama boy? Dem. Dem, beshte yako dem? Dem, niko ulele. Wait. Okay. Alikuwa lele, yani hadi saa hii bado ameshakubali, ashajikubali saa hii lele. Okay, so okay, mlianza kudate, si ndio? Ulimkatia akaingia box akakwambia yeye she is not dating, she is single. Then after hapo akamwambia pia wewe you are single. Mkaanza kudate. Mkaanza kudate. Ilikuwa ya how long? 6 months. 6 months. Na in between mmekuwa na issues katikati? Wakati sasa alikuja kuniambia, unaona ile vile mnaongea na mzee wako, kuambia vitu ujui kumuhusu vitu kama hizo. So alikuja kuniambia tieni bisexual. Sasa mimi sikuelewa hapo kwanza, nilishtuka. Bisexual tena. Kwani ilikuwa after how months? Like 3 months. 3 months. 3 months. Nasikia ati bisexual. Dogo dogo hivi nasikia mamori wa mama ananiambia yeye ana date ule day mwana, ana date ule day mwana kwa na huyu tuka hivyo. Kakuwa hivyo, nikasema hii maybe ni kitu tu, mambo tu, temptation, zile ups and downs nasema ngazi kwa relationship at the machane. Nika assume. But ilikuja hivyo, ikafika ikaniata, hadi nikawapata wako na dem. Sasa hii nimeona live, niko ndani ni job, kumbe ni serious. Okay, so ulimpata na dem beshte yako? Ilikuwa bashi ya nani? Beshte yangu. Haikuwa bashi, ilikuwa like get together juu kwenye tunafanya tuko normaliza, tunaenda kufanya KCSE. Sasa wengine naona wabaki huo, alafu sasa sita tunafuta KCSE. Ilikuwa hiyo form tu hiyo day. Alikuwa shule, university ama high school? Kwa high school.
Alikuwa high school. Na wewe? Hadi sasa mimi bado niko high school then, but sasa nimemaliza. Pia yeye alikuwa high school. Eh, na hajamaliza. Anamaliza hii mwaka. So after umempata, nini uli take action gani? Eh. Kawaida tu hapo, kuna watu kuoga na kurudi soko bana. Eh, na ili work out, maybe kuoga na kurudi soko, sasa hivi penye niko fiti. Hata kama kuna mtu yes. Eh. But vile nilichukulia relationship after Kenya nililana hapo kwa relationship. Yati don't judge a book by its cover juu. Mimi nilikuwa nadhania ni mse mzuri, nimeangukia huo. Hadi alikuwa anajua mamangu by the way. Alikuwa anajua. Ulikuwa shadi mu introduce. Mimi nilipata wanajuana. Mkoro aliniuliza tu. Unaona ile unaweza post mtu status. Mzazi yako yuko concerned ulize. Eh, huyu ni nani? Kamwambia akaniambia ati anamjua, anajua mamake. Ilikuwa inakaa kitu deep. Also like ni kama mko mnakaa area moja ama? Mm. Oh, so alikuanga high school but mnakaa area moja. Yeah. So hapo ndio sasa ukapata unampost mamako anakuambia una. Yeah, hivyo ndio kulikuwa. But sai tuko fiti. Mpoa na maneno amechini. Mm. So let me ask you something. Unaweza tuambia what is the craziest things zenye mmekuwa like for those 6 months? Ni nini mmekuwa mkifanya pamoja? Yenye hadi sasa unakuanga hivi chini unasema wewe okay, we should them. Ange like inge happen your design. Kwa tulifanya vitu mingi. Unaweza share hata kama ni one or two things. Hata kama ni nasty sana. Not really. Tulifanya vitu mingi. Mingi sana, deep, intimate. Zilikuwa tu deep. Mimi kwanza hizo za intimate zilikuwa deep tu sana, ile tuna feel tu tuko connected kabisa. Yaani hakuna kitu inaweza kutenganisha. Na venye ulimpata in the act, uje tuambie ulifanya nini? Ulitoka, uliriact, ukamgonga. Unajua kuna wasinyo na kasirikango wanaanza kutandika mtu, ama wanaanza kukost nini tantrums. Uo ulifanya nini? For me, yangu mi nilichukulia tu vile tu hiko. At that point nilikuwa high, sikuwa sober, so yon do ulifanya nisi react, nisi overreact. Juu nilitoka tu niliona tu hivi nikashtuka kwanza nikaanza kujiuliza ni mimi kweli naona vitu real ama ni vitu zenye nimetumia zinanifanya nione vitu kama hizo so ndo nikaona ai ni real nikatoka tu nikaenda tu na mabeshto wa mimi tukaenda zetu tamasha hapo hivyo nikasahau hiyo story na since then hatujaongea hivyo sana hatuongeangi sana bado mnaongeanga lakini si sana okay hi na kwenda tu hi salamu za kwenda tu naisha hivyo. Okay, so nikuulize, ukikaa hivi, do you get that nini tuaje una missing? Do you miss her? Hey, hapana, mimi samangi vitabu zangu nikirudi nyuma. Samanga vitabu nikienda mbele, siwezi rudi nyuma. Hebu tuambie what is the ni nini enye ashawaifanya ama mshawaifanya hadi unakuwa like wish singe meet. Yeah. Siwezi sema kunayo. Labda hiyo vile tu niliwapata. Hiyo ndio ilifanya niseme sasa huyu siningejua tu kutoka kitambo niache quest time. Juu nilikuwa ni mali, umeinvest. Nilikuwa high school bado na hustle, mupiga hustle, nafanyaga delivery so. Yani, naona tu hapa, acha nieke. Tumeenda hivi, nimepeleka outing, tumeenda tu rivers, tumeenda hizi mamoli big, hivi tu kujibamba, hivo tu. Hiyo ndo naonaga, kwanza after tuliachana, hiyo ilifanya, manze, effort zangu zilienda tu waste. Sasa zangu zilipotelea hivyo lakini sawa tu mambo ni ya dunia. True. Na size do you guys still talk? Like kwa phone calls? Labda chats. Oh, mna texting. Hi, view status kwa groups hapo kukiwa na form. Hajaiko sasa kunitaja lakini hadi nikienda watu bongi naye. So kimwana how do you feel? Lazima kuna ile mtu na feeling ndani. Na sasa huyo kaza likupitiza yenyewe mlikuwa mnaongea. Na anakaribia kutoka hivi yani kuna kale kachuki kako kabad bila tuka kokoa yeye hapo hivyo eh we na ushawahi kwa kwingine apart from that ushawahi kwa heartbreak nyingine ni vile nimekuambia miss day acha day day mwingine so heartbreaks ni mingi hadi sasa hivi nikani you know unaweza tuambia nyingine moja kama utamind inayo ilikuwa smooth. Ikuwa atukukosana na ubaya. Juu ali move kwenda shule. But sasa nilisikia alikuwa tulikuwa tumemaliza shule.
At that time nilikuwa 19. Yeah, nilikuwa 19 na tulikuwa tumedate. Good time to date like 1 year and a half. Na alikuwa alimaliza high school mbele yangu, mimi nilirepeat. Sasa si akaenda Kampo. So vile alienda Kampo, kumbe yo Kampo alienda Chuka. So Chuka kuna kuzoamia na soma huko. Mabeshtio mimi wengi na kuna wenye walikuwa wanamjua. Sasa ndo wakaniambia ati eh, huyo dem alikuja shule akakuwa oh malaya, jienda anapea kila mtu. Hiyo ikanikufisha tu moyo juu unaona eh ilikuwa iko hivi. Kumbe hiyo theory inakuwa kweli ati mtu akienda shule mwachane tu hivi mbali inakuwa ina happen vile tu ina happen. Mtu ana change. So ulijipata ulimpata ama ama ulifuata maneno za watu? Mimi niliamini. So watu walikuja wakakwambia ati huyu analala na kila mtu sijui nini and then you believed. Kwa sababu bro code ajai kosea juu ni bro aliniambia si dem. Unajua stories za madem. Dem mwingine akiniambia na manisha anasikia wivu ama ananitaka mimi niko naye. So nilikaa juu ilikuwa natoka kwa boy na nimse na trust kuzo blood moja. Nikaamini hiyo story. And then after usha believe ulienda ukaambia dem ama ukamwambia? Yeah, nilimwambia. Alafu alisema yes ama no? Aliniambia hivyo ndo mimi kuwa. Alisema hivyo. Sasa unajua kisha kwambia hivyo utadu nini? Huko una expect. Wewe ushamjua hivyo siku zote umemjua. Ajai kuwa hivyo mkiona yeye. Wakati alienda shule ndo alikuwa hivyo. Alienda uni. Na after asha kwambia hivyo, after mwambia we are done, alisema pia yeye we are done ama. Ama alianza kukuja hapo kulialia kwambia. Kulialia kunibembeleza juu yako anataka hivyo. Pia hadi yako una expect nitajua. Juno na Chuka na Nairobi ni mbali. Yeah. Huko ni mbali. Before nijue, hadi ya alishtuka vile nilijua. So, hakuwa happy. Alilia, hey, aliniconvince. Lakini kama vile tu nimesema, sirudingi nyuma, kwenda tu mbele. Wow. So, na hivyo ndo kulienda, na hivyo ndo? Na hivyo ndo kulienda. Na hivyo ndo niko sahi. Na size are you in to another one? Yeah. Upo kofiti? Uko fiti kabisa. Wow. Thank you. You need daddy marriage. Ikiwezekana. Amen. Amen. We, guys, I know you have heard everything. And guys, please, let's talk in the comment section, guys. And before we leave, please consider subscribing to my YouTube channel. Let's meet and talk in the next video.